ibada imekuwa kubwa kwa sababu wengi ufikiri kile wanachomfanyia ndio ibada, ila anachotaka kufanyiwa ndio ibada halisi. Na ndio maana ukikosa neno lake hautapata kwenye maombi yako, kwani maombi yanapofanyika kinachojibiwa ni imani iliyoko nyuma ya yale maombi. Unapopoteza imani iliyoko nyuma ya hayo maombi, unachoomba ni makelele mbele zake, na anaangalia neno lake kwenye maombi yako ili apate kutimiza. Kwa kinachotambulisha maombi yako ni kile kilichoko nyuma ya maombi, ambacho sisi tunaita imani, ambapo ukifeli kwenye imani hautafaulu kwenye kuomba, na waliokosa kwenye imani huwa hawapati kwenye kuomba, na ndio kwenye imani unapata kufunuliwa kabla ya kuingia kwenye maombi. Na ndio maana tatizo la wengi ni kufikiri maombi ndiyo hatima. Okay, fine. Mambo mengine yawezekani bila kufunga, bila kufunga. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukaomba peke yake yasiwezekane, unaweza ukafunga peke yake yasiwezekane, lakini kuna mambo nyinyi wenyewe ni mashahidi, umefunga na kuomba na hayawezekani. Niliwahi kuambia watu, kile ambacho hakijapatikana wakati unafunga na kuomba, maana yake sio cha njia hiyo, sio cha njia hiyo, kina njia yake. Sasa njia yake ndio mtihani ambao wengi wanaufeli kabla kuingia kuomba. Yaani ambacho hakipatikani wakati unaomba, wakati unafunga. Niliwahi kuambia Mungu hajibu vitu kwa matukio. Mungu ni roho, anatoa maelekezo ya neno. Mbinguni hakuna vitu, vitu viko hapa chini. Anachoshusha ni maelekezo, anachofunua ni maelekezo ya namna ya wewe kupata vitu ambavyo yeye anataka vionekane kwako. Kwa hiyo ukiwa unaomba ukitegemea kupata vitu, utapotea. Ila ukiwa unaomba kuelewa namna ambavyo yeye anaendesha vitu, utapata. Sasa changamoto ya roho ipo hapa, kujaribu kumfundisha Mungu namna anayotakiwa kufanya. Huwezi kumfunza Mungu namna ya kujibu maombi, ila unaweza kumwelewa namna ya kujibu maombi. Na ndio maana anasema Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Maana yake ni wazi hizo siri sio siri za mwili, ni siri za roho. Na kitu ambacho nataka nikwambie, chochote ambacho kinaonekana kwenye hali ya mwili sasa sivyo kilivyo.